mwaka 2015 tumemuona Kalonzo akiwa hapa na pale kisiasa, akishiriki sana mambo ya muungano wa CORD. Labda wewe kwa maoni yako ni mambo gani ambayo yalikuwa ya maana zaidi kwako? Tumezindua mpangilio wa Okoa Kenya. Okoa Kenya kwa sababu wenzetu wa Jubilee tuliwaambia jameni tukete tuzungumze. Wakasema hatutaki mazungumzo. Ndio sasa saba saba pale. Madamu wakataa saba saba, wakati ndugu Raila alikuwa ameenda ngambo akarudi. Madamu wakataa mambo haya. Basi sio sasa tukaketi tukafikiri. Kwa sababu wengine wamekuwa akisema CORD inatoa tu matisho, anatoa matisho, amezoea kutoa matisho, hakuna lolote ambalo wanataka kufanya. Basi tukaja na Okoa Kenya. Na ukipewa nafasi ya kutahini serikali hii, kuifanyia mtihani, unaweza kusema imepata, tuseme imefanya vipi haswa katika mambo ya kupambana na ufisadi na kuleta maendeleo nchini? Wameshindwa. Imetaja juu ya Eurobond, imetaja juu ya NYS saga hiyo. Tumeona rais akitoa matamshi makali kuhusiana na mambo ya kupambana na ufisadi, hata amewafuta mawaziri watano ambao walikuwa wamehusishwa na kashfa mbalimbali. Je, nyinyi kama viongozi wa upinzani mnaamini maneno haya ya rais? Hatuamini kabisa kabisa kabisa. Hata ikiwezekana rais angeenda kwa mlima Kenya pale na kutangaza tutapigana na ufisadi, mimi sitavumilia. Lakini kisha baadaye ndio wakasema wahenga, preaching water and drinking heavy wine. Lakini pia serikali mara nyingi tumesikia ikisema hawa watu wa upinzani wanasema kuhusu mambo ya kupambana na ufisadi, ilhali ndani yao kuna wale ambao wamehusishwa na kashfa moja au nyingine. Je, nyinyi kama wapinzani mna uwezo, ile wanasema moral authority, ya kupambana na ufisadi? Moral authority iko timamu. Hii tunajua hii ni tabia tu ya kujaribu kufedhehesha, fedhehesha mother, fedhehesha Waitangula. Hata unashtua wakati mwingine, fedheha inafika kiwango ambacho haiwezi ikakubalika. Kwa hivyo uwezi ukasema CORD ni wafisadi ukilinganishwa na Jubilee. Mwaka 2017 tunaingia kwenye uchaguzi. Je, wewe Kalonzo Musyoka bado uko kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka 2017? Bado tunashauriana, lakini tayari imebainika wazi. Ndugu yangu Raila ametangaza angetaka kuwa rais, Wetangula vile vile, na mimi nimesema wazi. Lakini sasa tunaelekea mkondo mwingine. Kwa hivyo mwaka 2016 ni mwaka wenye umuhimu kabisa katika historia ya siasa zetu kama nchi ya Kenya. Una imani gani kwamba wewe unaweza kupewa bendera ya CORD uipeperushe katika uchaguzi wa mwaka 2017? I used to be called watermelon, I used to be called a coward, yeah, all those things. Ikiwa ni mimi, ndugu yangu atasema, ndugu zangu waseme ni wewe, maajabu itatokea. Honestly, na watu wasema, jameni, kumbe ilikuwa rais namna hii. Na najua Jubilee hawalali wakifanya hesabu vile wanaweza kugawanya CORD. Watakuja na mpangilio yao, na waomba jameni wawache. Ukisema wanajaribu kugawanya CORD, tumeona hata katika eneo lako gavana wa Machakos mara kwa mara amekuwa akizunguka hapa na pale akisema, hata akazindua mpango ambao anaita maendeleo chapchap, na akasema hii akasema maendeleo chapchap ni dawa ya ukosefu wa maendeleo miaka mingi ambayo Kalonzo amekuwa kiongozi. Sina ubaya kabisa na Governor Alfred. Ikiwa yeye, nilimwambia wakati moja, kama hajui yeye anatumiwa na hawa, kama hajui, nilimwambia hayo kabisa. Anadhani atakumbuka hayo. Na sina ubaya kabisa, yeye ni bado Governor wa Wiper. Kwa sababu mnadhani Wakamba ni wajinga kiasi hicho wasione kabisa huyu mtu ameundwa? Wengine Jubilee naona wanaunda chama. Nyinyi kuna mpango wote labda siku za usoni? Kuna haja ya kulazimisha, kushurutisha wananchi usimamo wa kisiasa? Ndio naona kuna resistance. Ukitaka kujua kweli, Rift Valley wa hawataki mambo haya. No better point kumalizia kama hapo. Thank you.